nisome wasifu wa marehemu Joakim Naisa Ndeliombe. Kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1926 katika kijiji cha Kiweu Kilema Kaskazini, kati ya watoto 9 wa mzee Naisa Makawia Ngaliwiliau, wa kiume 5 na wa kike 3, yeye akiwa ni mtoto wa mwisho na ndiyo wa mwisho kufariki. Elimu. Joakim Joseph Naisa Ndeliombe hakupata bahati ya kusoma, lakini alijitahidi kuweza kuandika herufi 4 tu za jina lake, yaani Joak. Ujana. Mwaka 1945 alisafiri kwenda Uganda, ambapo alipata kazi ya kuwa msaidizi wa ufundi ujenzi. Alifanya kwa bidii na akiwa na kipaji pamoja na kutojua kusoma, kwa muda mfupi alionekana anaweza kuifanya kazi ya ufundi wa ujenzi yeye mwenyewe. Mwaka 1948 alirudi Moshi akitokea Bukoba, akiwa ameshaanza kusimamia kazi yeye mwenyewe. Kazi. Mwaka 1951 mpaka 1954 alipata kazi ya ujenzi Arusha. Alifanya kazi hiyo na baada ya kumaliza alirudi Moshi mjini. Mwaka 1954 aliendelea na kazi hii Moshi mjini na Moshi vijijini hadi 2008. Alikuwa kipindi chote yupo maeneo ya kijijini nyumbani. Alikuwa anaendelea na shughuli za kilimo na ufugaji ambazo pia alizipenda sana. Ugonjwa. Mwaka 2008 alianza kuumwa na alianza kupata matibabu kwenye hospitali ya Kilema na Marangu, na aligundulika kuwa na shida kwenye mfumo wake wa mkojo. Alipata rufaa kwenda KCMC, ambapo alianza kliniki na baadaye aligundulika na uvimbe tezi dume. Operation ilifanyika na kufanikiwa sana. Baada ya hapo alirudi nyumbani. Kipindi chake cha ugonjwa kilikuwa kirefu, kuanzia 2008 hadi 2026. Ni miaka 18. Mfumo wa mkojo uliendelea tena kuwa na shida. Mwaka 2018 alishauriwa kuvalishwa mpira wa mkojo ambao ulidumu hadi hali yake ilipobadilika tarehe 3 mwezi wa 8 2026, na ilibidi apelekwe hospitali ya Kilema, ambapo alianza kupatiwa matibabu hadi tarehe 12 mwezi wa 8 2026. Saa 3 usiku Mungu alichukua roho yake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ndoa. Joakim Naisa Mosha alifunga ndoa na Mama Germana Makiponya Njuu wa Mnyakiashi Kilema mwaka 1956 kwenye kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua Kilema. Walijaliwa kupata watoto 8, wa kiume 4 na wa kike 4 na wajukuu 38. Maisha yake ya kiroho. Alishika imani yake kikamilifu ya kanisa Katoliki, ndiyo maana aliweza kubatizwa tarehe 30 mwezi wa 8 1926 Kilema. Alipata Ekaristi tarehe 26 mwezi wa 12 1935, kipaimara tarehe 3 mwezi wa 8 1936, na ndoa tarehe 8 mwezi wa 2 1956. Alihudhuria kanisani, alishiriki jumuiya, kutoa michango na aliweza kutoa zaka hadi mwezi wa 7 mwaka huu. Kipindi chote cha ugonjwa alipenda kufungua Radio Maria kila siku. Alipatiwa sakramenti zote za kanisa hadi siku moja kabla ya kifo chake. Shukrani.
Familia inawashukuru mapadri wote, madaktari wote, manesi, ndugu, majirani, wasaidizi wetu wawili wa nyumbani, wajukuu na wote kwa umoja wao waliohusika kwa hali na mali ili kuokoa roho yake, na Mungu akaona inatosha. Mungu ailaze roho ya marehemu Joakim Joseph Naisa Ndeliombe mahali pema peponi. Tumsifu Yesu Kristo.